Tunangonanga na taarifa kwamba msichana wa miaka 11 kutoka eneo la Kanthungu, kaunti ya Kitui amefariki baada ya kung'atwa na nyoka mwenye sumu aina ya black mamba. Nancy Mukamil alifariki wiki moja baada ya kung'atwa wakati alipopelekwa katika hospitali ya Ishiara level 5 iliyoko kaunti ya Embu. Pale hospitali katika kaunti hiyo ya Kitui zilipokosa dawa za kukabiliana na sumu hiyo ya nyoka. Akizungumza wakati wa mazishi ya msichana huyo, mwakilishi wadi ya Taraka Mudhingi Ndangara alitoa wito kwa bunge la kitaifa kutathmini upya sheria ya ulipaji fidia kwa athiriwa wa kung'atwa na nyoka ambayo iliachwa kutumika mwaka 2019 ili kushughulikia visa kama hivi. Hii ni mfano wa familia nyingi hapa nchini Kenya ambapo watu wengi wamepoteza ama watoto wengi na watu wamepoteza maisha kwa sababu ya nyoka aina ya black mamba na nyoka wengine. Ninatoa wito kwa bunge letu la Kenya, wabunge tafadhali rudisheni sheria ile ya kuhakikisha kwamba watu ambao wameuliwa na nyoka wamekwisha kufindiwa.